Ona wiri ya mwari taya, mudhamaki wito, nilegadu waga shagua. Gai ya muradime. Ando ito murega. Kwa manjina, naito mweshimu wa Mpuru mtu Aburi, kutoka Meru. Ebu nipigeni makofi kwanza. Mweshimu wa naibu wa rais, na madam bishop. Sisi wa Meru, tuko na imani na serikali ya William Samoi Ruto wakiwa na Rigathi Gachagua. Na hakuna shortcut. Mimi niliingia na chama ya Nopeu. Siku ingia na Unda ama Kenya Kwanza, niliingia na Nopeu. National Ordinary People Empowerment Union. Nika support ya Azimio. Lakini kuingia mbunge nikaamua kufuata ndugu yangu. Kwa sababu Kimeru inasema kwamba atakayeoa mama yako ndio baba yako. Ndio baba yako. Baba yangu, mama yangu Mkenya, aliolewa na William Samoi na mimi nikaamua kumfuata Ruto. Kwa hiyo mimi naambia ndugu yangu Raila Odinga, hakuna maana ya maandamano. Eti ya kwamba wakati wa Nyayo tuliandamana ukapata uongozi nusu mkate, au kupatia Meru, au kupatia Mkikuyu. Wakati wa Kibaki tukaandamana ukapata nusu mkate, au kupatia Mkikuyu wala Meru. Wakati wa Ruto wa Uhuru tukaandamana ukapata nusu mkate au kupatia Meru wala Mkikuyu. Na wakati huu unataka tuende uwanjani kuandamana. Wewe ita vijana wako waandamane, uite bibi yako andamane, uite watoto wako waandamane. Wakati umefika bendera ya Meru na Mkikuyu na Mwembu isimame. Eti ya kwamba kiongozi wetu katika Meru community, katika Embu, katika Wakikuyu ni Rigathi Gachagua. Na hakuna shortcut, na hakuna kuhanyanya. Ya kwamba wewe ulipewa mwanamke mrembo sana, ukaingia naye pale kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna nge, mwaka wa tatu hakuna nge, mwaka wa nne hakuna nge. Ndipo tusema kwamba huyu kijana Ruto ingia kwa nyumba na msichana Mkenya, atie wasichana na vijana katika hiyo nyumba, ndio nyumba iendelee. Kwa hiyo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mheshimiwa naibu wa rais, sisi tuko nyuma yako, hakuna shortcut. Ya kwamba wewe ndio mfalme wa Mount Kenya, wa Meru, wa Embu, na wa Kirinyaga, na wa Kikuyu, hakuna mwingine. Na 2032, tutangazia wa Kenya. Atakayekuwa rais wa nchi yetu wa Kenya, atakuwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Na chama yangu inaitwa Nopeu. Nopeu kwa Kimeru, Nofyo, mwizi. Nikisema ameosa Nopeu, harambe, Nopeu. Kwa kusema na Gachagua, Nopeu. Kukita na Ruto, Nopeu. Kukita na Kenya Kwanza, Nopeu. Weka mkono, Nopeu, Nopeu, Nopeu. Thank you so much. Ai, ai, ndio likuwa mwisho, eh? Aya, leketogwe atogori ya Murang'a. Idona shege wa akada ni ekwa retie. Leketuete mutogori wa akurita okagima. Oamuga idhie tu, na jidashigo nini, na torore madha asanti sana. Okay, asante sana, His Excellency, the Deputy President, High Excellency, Madam Dorcas, the Governor, na ikari ya Gatanga, muregenyu othe.